inasema Mungu mwaka huu kuna wanasiasa wakubwa atawaibisha. Bwana Yesu anuruwe sana. Sio mimi nimesema, usiende kunistaki. Ni Mungu aliniambia kuna wanasiasa wakubwa wakubwa ambao Mungu anataka kuwaibi. Unasikia? Na mimi sitaongeza hiyo. Na Mungu akaniambia hapa, tukimalizia hapo, pia kaniambia kuna wengine Mungu aliwakataa, hawatawai tawala kwa inchi. Na hiyo tunamalizia wapi? Tunamalizia hapo.